Sasa ambapo shughuli za maandalizi ya kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama cha ANC zimekamilika kwa lengo la kuandaliwa hapo kesho hapa jijini Nairobi. Kinara wa ANC Mudavadi anatarajiwa kufichua mwelekeo wa kisiasa atakaochukua mwaka huu, kwani ni mwelekeo ambao anashikilia kuwa utatetemesha nchi nzima kisiasa. Mwanahabari wetu Sauti Nzito Vincent Odor ana taarifa hiyo kwa kina. Mnaangalia azimio la wakora, sisi tuko huko, acha tuone habari. Rais wa mwaka wa 2017 na kumwezesha Odinga kupata zaidi ya 65% ya kura za eneo la azma ya urais ya Raila Odinga. There is no crisis of unity in this country. Kenyans are united and our priority is to revive the economy, and that is why